kabla yote ningependa kugusia maeneo ambayo yalikuwa yamewekezwa moja kwa moja ya Tanzania. Kwanza anaanzia Mr. Cuthbert Kube. Alisema ya Tanzania angalie namna gani itaweza kuidentify route zake kwa ajili ya kupromote tourism. How can we set our routes in order to promote tourism in Africa? Kwa hilo, I help Professor Axel Gebel to translate it into English. Kwa hilo, route zetu za Air Tanzania nyingi huwa tunazifanya kuangalia kwanza kuna sababu za biashara ambayo pia ni inclusive na masuala ya utalii. Tukiangalia mfano kwa hapa Tanzania, tunaenda mikoa yote yenye vivutio vikubwa vya utalii. Mikoa yote tunafika. Kuanzia Northern Circuit, Southern Circuit na hii kanda ya Ziwa. La pili pia aligusia namna gani sasa tukafanya tukaconnect Africa. Tukaunganisha Africa. Namna tunaofanya sasa hivi tunaenda kama tulianza na zile nchi ambazo hakuna direct connectivity, hakuna muunganiko moja kwa moja kutoka Tanzania. Mfano, tulikuwa tunaenda sasa hivi tumeanzisha route mpya ya Entebbe. Lusaka, au kwa route ya Lusaka kutoka Tanzania. Tuna route ya Bujumbura, Lubumbashi, Harare. Lakini kadri siku zinavyoenda tunatarajia kupokea ndege mpya. Tukipokea ndege mpya tutaenda route nyingine nyingi zaidi. Mfano, kuna mpango wa kwenda Kalemie, Kongo. Tunategemea kwenda Lagos. Hakuna direct flight to Lagos kutokea Tanzania. Lakini pia tunatarajia kwenda London na Oman. Tunatarajia hivi karibuni tutapokea ndege mpya tatu za abiria. Kingine aliongea dada Amina kuhusiana na wale mabinti watatu. Ya Tanzania tuna support maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kama mtakuwa na programu yoyote ambayo mnaona itakuwa itanufaisha sio watu watatu pekee yake, isipokuwa darasa zima au shule nzima, inawakaribisha. Itaelekeza nini cha kufanya ili tuweze kuwanufaisha hao watoto. Isiishie tu kwa watatu, iweze kugusa hata kwa jamii nzima kwa ujumla. Kuna kingine napenda uongea wewe, namna kupromote, namna ya Tanzania itafanyaje kwenye kupromote utalii kama kwa kuna matangazo. Na wakaribisha, huwa tunafanya hivyo na tunapromote sana utalii. Kwa kuongezea kingine kwa Air Tanzania, tunafanya kazi bega kwa bega na Tanzania Tourist Board, mamlaka bodi ya utalii ya Tanzania. Na bahati nzuri mimi mwenyewe nimekuwa ni mshiriki namba moja tangu nimejoin ya Tanzania 2017. Nimekuwa nikishiriki katika matukio mbalimbali ya kupromote utalii ndani ya nchi na nje ya nchi. Nchi mbalimbali nimekuwa nikienda katika kupromote utalii kwa kushirikiana na bodi ya utalii ya utalii ya Tanzania. Najua utalii mara nyingi unaendana na biashara mbalimbali. Sasa hivi ya Tanzania tumeleta ndege ya mizigo. Na hii ndege itakuwa ikitumika pia katika ishaanza kazi tayari na maeneo ambayo itakuwa ikienda kwa kuanzia inaenda itaanza kwenda Lubumbashi, Lusaka, Harare, Nairobi, Lagos na nje ya Afrika. Tunatarajia kwenda Bombay. Na ndege hizo ndio route ambazo imepangiwa. Lakini pia wafanyabiashara wote wale wanaruhusiwa kukodi ndege, inakodishwa kama ndege nyingine za kawaida. Kwa hiyo kwa ajili ya kukuza biashara zao. Kwa kumalizia tu ningependa kuwashukuru watu wote walioshiriki hapa. Mr. Cuthbert Mkube, thank you so much for your participation. Wanafunzi wote mlokuwepo hapa na wadau mbalimbali wa utalii. Nategemea mwakani mama Mary inikaribisha kuja hapa itakuwa kubwa zaidi.